Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, na leo tuko hapa Mbezi Beach kwa Komba, kwa yule bwana ambaye amejivunia sifa nyingi sana katika mitandao ya kijamii ambao jina lake ni Final Art Furniture, kutoka hapa Mbezi Beach kwa Komba jijini Dar es Salaam. Ni mwamba ambaye ana mambo mengi sana ya kiufundi na ndiye anayetikisa sana katika eneo hili kwa kutoa furniture kali na za kisasa zaidi hapa Mbezi Beach kwa Komba, na wenda akawa ni mfuniko zaidi hapa jijini Dar es Salaam. Acha tukajue mautundu yake, yeye ni nani hasa na anafanya haya akiajulia wapi zaidi. Naam. Kaka. Baba. Mambo vipi? Mambo vipi? Kama kawaida. Na uswali? Eh bana, safi kabisa bosi wangu. Mambo yanakwenda vipi lakini? Bwana, tumeona tukutembelee kwa sababu ya yale ambayo tumekuwa tukiendelea kuyasikia katika mitandao ya kijamii na kujionea wenyewe. Tukaona embu acha tukufikie hapa ulipo. Kwanza mambo vipi? Da bwana, mambo fresh sana. Mambo yanasema Mungu. Mambo yanaenda kama hivi. Karibu sana bro. Shukrani sana. Sana baba. Kweli. CMB Bright tumeona tufike hapa tuonane na wewe kwa sababu jinsi tulivyofuatilia statistics zako tumeona ni mtu ambaye umejivunia maarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Yes. Kwa furniture zako za kisasa ambazo watu wengi wamekuwa kivutiwa nazo. Yes. Hembu tuanze na majina yako kwa faida ya watazamaji wa CMB. Yes. Bright TV. Kwa majina naitwa Evaristi Patrick Jirimba almaarufu Bepari la Kindamba. Kama CEO wa kampuni ya Fine Art Designer Furniture. Karibu sana. Sisi ni wataalamu kwa kutengeneza milango ya aina yote ya Kizanzibari, milango ya kawaida, vitanda, kitchen cabinets na kila kitu. Karibu sana. Shukrani. Na watu wengi wamekuwa wakijaji wakijiuliza kwamba huyu bwana haya mambo amejifunzia wapi, kwa sababu umekuwa ukitoa furniture ambazo kwa staili ya kipekee zaidi. Hebu uambie leo wapenzi watazamaji ambao wanakutazama kupitia CMB Bright TV. Naam. Kwa kifupi, nimesomea nina taaluma kabisa ya kufanya kazi za sanaa. Tunafanya sanaa ya uhalisia, vitu vya Kitanzania, tunatumia mbao za Kitanzania kudeliver ile sanaa ya Kitanzania, uhalisia wa mbao za Kitanzania. Ndio. Okay. Na furniture zako zinapatikana kwa bei tofauti tofauti au kwa asilimia kubwa bei imekuwa ni moja? Furniture zangu bei tofauti kulingana na mlango husika. Tuna mfano, kuna mlango tunaita tele kwa tele. Hiyo ni milango ambayo ina bei yake maalum. Alafu kuna milango ambayo tunaita milango ya panel ambayo ina katikati inakuwa kidogo imembamba, na ina bei yake tofauti. Okay. Lakini bei zetu ni reasonable kabisa. Mtanzania wa aina yoyote anaweza afford kupata furniture, fine art designer furniture ambayo tupo kwa Komba. Yes, thank you. Kwa mfano hichi kitanda ambacho tumekikalia. Yeah. Unataka kuniambia kwamba hizi mbao ni mbao ambazo zinapatikana Tanzania? Yes. Hii ni mbao ya mninga. Ni mbao ambazo ni mbao zetu kaita ambazo za Kitanzania na zinapatikana hapa hapa. Ndio maana hata bei zake zinakuwa ni rahisi kupatikanika. Yes. Hichi kitanda kwa haraka haraka bei yake inaweza kawa ni kiasi gani? Hichi kitanda kwa bei haraka haraka 3,500 unakipata kwa Fine Art Designer Furniture pekee. Kitanda kizuri kabisa kama unachokiona hapo. Unataka kuniambia kwamba hii ni mbao moja tu bila kudesign na mbao zingine zozote? Maana kinaonekana kama mbao yake ni ngumu kweli kweli. Yaani kitanda ambacho kinaonekana kikaa ndani kitadumu kwa miaka mingi zaidi. Ndio. Hii kitanda unaweza ukaona hii kama ni mbao moja, lakini zimejointiwa. Yeah. Lakini zimetumika kwa ufundi mkubwa zaidi. Ndio maana uwezo ukaona hizi jozi. Kwa hiyo hii ni mbao za Kitanzania na zinakaa kwa muda mrefu sana, miaka karibu 100 huko mpaka mjukuu anatumia. Hebu tukachungulie mambo ya ndani. Mpenzi wa CMB Bright TV, tuongozane twende ndani tukaangalie mambo ambayo huyu bwana tumeona kidogo ni jinsi gani kwamba yeye ni fundi wa viwango katika furniture hapa Mbezi Beach kwa Komba. Acha tuone humu ndani kuna vitu gani hasa. Naona kuna milango ya kifahari, lakini pia
kuna makabati mbalimbali, kuna meza. Hii yote inaonekana ni mkono wa kifahari, mkono ambao umewakuka wa Tanzania kwa kutengeneza vitu vya hali ya juu. Hebu tupe siri zaidi ya mafanikio yako wewe kama mkurugenzi wa kampuni hii. Siri kubwa ni kuwa na mafundi wabobevu. Sisi tunatumia mafundi ambao ni wabobevu, ambao wanatengeneza vitu vya kibobevu. Mfano, hichi ni kitanda. Hichi kitanda ukiona, angalia tu design yake, unaona kabisa kwamba sisi ni wabobevu. Mimi nilijua mlango. Hapana, hiki ni kitanda. Hichi ni kitanda, lakini tuna milango ambayo ya Kizanzibari. Kama hii hapa. Hii ni milango ambayo ya kipekee kabisa. Hii ni fahari ya Kitanzania, fahari ya Kizanzibari. Kwa hiyo unapata milango design kama hii, ni sehemu pekee, ni sehemu ya fine art designer furniture pekee ndio unapata vitu kama hivi. Swali la kizushi ndugu yangu, umeshaishi Zanzibar? Hapana. Sasa haya mafundi yote wewe umeyachukulia wapi? Ni taaluma tu. Tunasomea hivyo vitu, basi tunazileta huku tuna deliver. Au kuna viutundu utundu kidogo? Actually, yes, definitely. Utundu ndio unakubeba zaidi. Kidogo unanibeba zaidi. Hebu tuambie hii milango ya Kizanzibari nayo hapa ina, kwa hapa Mbezi Beach inapatikana kwako peke yake au kuna watu ambao wamekopi kutoka kwako? Hii milango inapatikana hapa kwangu pekee. Ukiona sehemu nyingine watu wanakopi kutoka kwangu. Lakini most of them kwa hii milango natengeneza mwenyewe. Na tofauti milango na vitanda, kuna furniture gani zingine ambazo unajishughulisha nazo zaidi? Asante sana. Ndugu wasikilizaji na watazamaji, mimi natengeneza furniture mbalimbali. Natengeneza kitanda au vitanda. Natumia mninga mkongo. Natengeneza pia milango ya kawaida kama ile pale, ambayo natumia mninga na mkongo pia uhalisia. Lakini natengeneza pia kitchen cabinet. Natengeneza vitu vya ofisini. Kitu kinachoitwa furniture aina yoyote mimi nahusika nacho. Natengeneza kwa 100% na bei zetu ni rahisi sana. Na kwa faida ya wale ambao hawafahamu hapa Mbezi Beach kwa Komba, wakihitaji kukufikia hapa ulipo, unapatikana vipi ikiwa katika mawasiliano na maelekezo mafupi ambao wao wanaweza kukufikia? Asante sana. Kama mtu anatoka mjini, watu wanasema Kariakoo, Costa wapi? Unashuka, unapita sehemu wanaita Tangibovu kwa Komba, njia ya Odi Bagamoyo. Ukishuka tu hapo unatufikia kiurahisi. Lakini watu wanaotoka Bagamoyo pia unashukia hapo hapo kwa Komba kituo na unatufikia sisi hapa kiurahisi. Na mawasiliano yako unapatikana vipi? Yes. Mawasiliano yangu unapatikana kwa 0759 26 72 64. 0759 26 72 64. Embu nakupa fursa ya kuwakaribisha wapenzi watazamaji wanaokufuatilia kupitia CMB Bright TV katika ofisi yako ya Fine Art Designer Furniture. Embu wape fursa za wewe. Asante sana ndugu mtangazaji. Fine Art Furniture ni wabobevu wa shughuli za furniture mbalimbali za majumbani na maofisini. Pia tunatoa mafunzo kwa vijana ambao hawana ufundi. Sisi tunawapokea na tunawapa huo ujuzi. Lakini Fine Art wanatumia mbao ambazo za uhalisia, mbao za mninga na mkongo na mpangapanga pia. Kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa na mafanikio yetu makubwa, ndio maana tunapata wateja wa kila aina. Karibuni sana ndugu zangu, sisi ndio tunafanya hizi kazi. Na kuhusu hilo swala la kuwakaribisha vijana katika mafunzo, kuna gharama yoyote? Asante sana ndugu mtangazaji, sisi hatuchaji mtu, hatutozi gharama aina yoyote, ila tunahitaji utayari wa kijana. Kama yeye akiwa yuko tayari na anataka kujua fani,
tulikuwa tunampa. Na tunamwambia vigezo vyetu, bwana utafanya moja mbili tatu, basi anajua na yeye anafanya maisha yake. Yes. Nikushukuru sana na bidhaa zako ni nzuri kulikweli, mimi binafsi naweza kuwa mteja wako siku hiyo. Asante sana, karibu sana. Nimezipenda sana. Asante sana. Sana mlango wa Kizanzibar. Yes. Kama unavyoona hii. Milango imekaa kwa hali nzuri kabisa. Mlango na muonekano mzuri, na hapo ndo bado hujapigwa rangi. Na hapo bado. Hapo bado kabisa. Hapo bado. Na makabati yako? Yote hapo, yote hapo. Kwa hiyo hapa ukosi kitu chochote. Yaani hapa kila kitu kinachohusiana na pesa. Bwana shukrani sana. Hii ni nyumba ya sanaa. Shukrani sana. Asante sana bro. Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, hapa tuko Mbezi Beach kwa Komba, ambapo tupo kwa bwana Mtundu, fundi Mtundu ambaye anatoa kila sample na design tofauti tofauti katika furniture. Yeye ni fundi mbobevu, lakini pia anaajiri vijana wale ambao wana tayari kufanya kazi. Yeye anapatikana kama unavyoona mawasiliano yake hapo chini ya television yako, chini ya mawasiliano hayo unaweza kumtafuta na ukazungumza naye mengi kama unahitaji furniture, lakini pia kama unahitaji kufanya shughuli pamoja naye. Hiyo itakupa ukaribu naye sana bwana. Tuko hapa Mbezi Beach kwa Komba, ndipo tunapopatikana furniture zetu za kisasa na zenye ubora zaidi. Zinapatikana hapa peke yake Mbezi Beach kwa Komba. Shukrani sana. Mapinduzi ya teknolojia nchini Tanzania inaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknolojia inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana teknolojia inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube, search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301, au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Alaa.